leo watu wamekuja na vitisho. Ninataka kuambia, and mark my words, hii mambo ya kila mmoja anayekuja hapa, and then ukiuliza wadosi wao wanakuambia kwa sio wao waliowatuma, and it means that people are taking orders from elsewhere. Will not be cowed. Kama ni kufunga biashara zetu, fungeni biashara. Kama mnaona hii redio ndio inaongea kuhusiana na madhara ya mugoka, ndio mnataka pia nini? And me, my question is now, I'm more convinced than ever ya kuwa ni lazima, muna lazima gani hii ya kuwa lazima watoto wetu waharibike? We will not be cowed. Now if you think hizo makot order ambao kwamba zimekuja will be the end of this conversation is not going to cease. If you think that intimidating us at sijui mambo ya biashara, sijui mambo ya nini, fungeni kila kitu. Shut down everything. And I will still stand. I will respect the president ya kwa ameitisha mkutano ambao kwamba utakuwa ni wa viongozi. When that meeting comes and we are called, we will notify you. But whatever it is that we are going to be telling the president is exactly what we are saying. That we do not want a product to be enforced on our people. We are going to state it the way it is. Statistics are showing that this product is hurting our people. We cannot put money in front of a whole generation and threatening us, vitisho, viongozi kuzungumza, yani viongozi wao wamekuwa na kiburi paka kuongea ya kwa yani sisi hatufai, watu wetu ni lazima wa, kama si madawa ya kulevya tutumie mugoka, sijui tutumie nini. And when someone tries to stand up and speak, then you see things like this. It mezoea boss. Mimi nimekula pia gasi ya kutosha. Program wamekuja hapa sijui ya kwa wanataka kubeba hizi equipment. I would suggest that you ask them, because mimi nimepigia wadosi wao wote, kila mmoja anasema kwa hakuna aliyewatuma watu. Well, there's a court order. But that doesn't mean that we are stopping there. Yani wananchi lazima wapate matangazo, na Radio Rahma ni moja ya channel ambayo inatupatia matangazo ya kijamii na pia matangazo ya mambo ya afya. Na katika matangazo mengi ya mambo ya afya pia wanazungumzia mambo ya mugoka. Lakini tunashangaa kwa nini baada ya kuwa tunazungumzia mambo ya mugoka ndio Radio Rahma inakuwa targeted. Sasa tunataka tuseme Radio Rahma is a different entity. Hiyo ni entity tofauti, hiyo ni Radio Rahma, na hiyo si County Government of Mombasa. Na County Government of Mombasa pia is speaking on behalf of the public, kwa wananchi na watu wa Mombasa County na Coast Region kwa jumla. Sisi kama tumesema mugoka ni mbaya. Na tukisema kiafya inatudhuru. Kijamii inatudhuru. Na tutabadilika hapo, hata kama kuna sheria gani, kumetoka directives gani. Na mimi nasema uongozi ni ule ambao unaangalia the majority and the minority. If the majority have their say, the minority also have their way. Na sisi our way ni kusema mugoka unatudhuru, na unadhuru jamii yetu, na unadhuru watoto wetu. Na tutabadilika hapo. Lakini katika pwani na hata maeneo mengine kuna madhara yanakuja kwa ajili ya haya madawa, na hasa umguka, ambapo watu wanashinda wakitafuna kama mfugo, wanatafuna majani kama mfugo, alafu hakuna kazi nyingine watafanya. Kwani hiyo ni jambo gani? Hapo si ni kulenga tu kwamba watu wasisonge mbele. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu magari yote ya muguka yanaelekea pwani. Kwani pwani peke yake ndio kuna watu wa kutafuna miraa na muguka? Maeneo mengine mbona magari hayaendi huko? Kama ni biashara ya sawa,
Manake kama ni biashara ya sawa, Kenya ni kubwa na Kenya ni pana. Lakini walengwa ni watu wa pwani. Na hiyo hatuoni ni sawa. Na president wetu kuenda kusema kwamba eti bani itakuwa lifted kwa sababu si halali. Hapo hatukubaliani na yeye. Simama solidarity na governor wetu kwa sababu ule msimamo wetu kuhusu mongoka utaendelea. Hata kama rais tumpenda, ni rais wetu wa nchi yetu ya Kenya, lakini amechukua mwelekeo sio. Kwa sababu sisi watoto wetu wanaumia, wana athari yao ni maisha yao, afya yao ni muhimu, kwa sababu watoto wanakuwa wandazimu wingi kwa sababu wa mungoka. So sisi tutaomba serikali itusikize kama viongozi, kwa sababu sisi tuna represent watu wetu. Na hivi vilio vyote si vyetu peke yetu, ni vya viongozi, ni vilio vya coast nzima. Wazazi wanaumia, watoto hawataki kusoma, kazi ni mungoka. Sisi tunapigania jamii yetu. Tumesikia kwa muda mwingi sana serikali ikisema kuwa Mombasa ndio mahali ambapo drugs zinafanywa. Na tumelia kwa muda mrefu sana. Kwa sababu hili swala la drugs huwa linasemekana wakati ikifika siku za siasa. Serikali iko na mkono mrefu sana. Serikali iko na department over 20 kutoka mzee wa mtaa chini. Juzi tu tulisikia Deputy President alikuja hapa. Wakasema watu wa drugs watashikwa. Paka wale hatujaona watu wa drugs wameshikwa. Lakini tutasubiri ile ikifika mwaka mmoja wa mwisho ndio tutakuja kusikia sijui mheshimiwa fulani ndio anafanya drugs, sijui nani ndio anafanya drugs. Sisi tumesema hili swala la drugs sasa tuliwache kutumia kwa siasa. Watu wafanye kazi. Tunataka kuona watu wameshikwa. Hiyo miadarati ambayo inauzwa, serikali inajua nani ndio anauza. Waite. See, there's a person ambaye kwamba nimeongea naye anaitwa Victor. We don't know who is here. Kama KRA yenyewe anasema na hawa jamaa walioko hapa wanasema ni KRA. Where are they? Yeah, wakuje tu. Chief, wakuje ni boss. We're not going to be intimidated by this. No. Mambo ya kutishwa. Ati sijui mfunge biashara zangu. Hata tumfunge ni. No. You came here, you are coming in. Watu wote ambao kwamba nimeongea nao, everyone is saying they're not aware. My friend, kama mmetumwa kuja kutu harass, no. We are going to take this matter even further. Hii kitu kama mugokando inafanya hii mambo paka munaona ya kwa tutatishika na mna hii kwa lazima watu wetu watumie sumu. We will continue. Hata hakuna. Na mimi naomba tafadhalini kama hamuna isho yote, mlango ndio ule. Sawa. Na kuna utaratibu mlango ndio ule. Sao. You can't just come in. Hata tuliongea na wao vizuri. No. Sawa. Nyinyi mmekuja hapa tayari you've already threatened, mnasema ya kwa tunabeba matransmitter, tunabeba nini? Tujasema hivyo, tumesema. Tumeongea na wao vizuri. Watu wote walioko hapa, and they will also be part and parcel of the team. Mimi naomba tena. We will not be cowed. We will not hii kitu we will tutaenda my friend, mlango uko pale, wacha tuongee na watu huko nje. Wow.
Oye, mwisho, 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 mwisho